sura nyingine ambayo wale wako kwenye utawala lazima waonyeshe kwamba wana msimamo. Sasa ni nani ambaye atakubali kuja chini ili taifa liweze kusonga mbele? Ni kweli. Sasa hapa anafaa kuelewa kwamba this is beyond politics. This is not just political. Hawezi run a serikali na government with just politics. It's beyond it. There are very many aspects that come in. There's the social bit. There is the economical bit. Unaona? Kama instawa kuna msimamo wako politically, lazima usimame. Na ukisema hivyo, ningependa sana, sana, sana. Na nisema lazima ni mchaji. Our beloved, ni Senator Karen Nyamu. Amesimama kwa ili msimamo wake kabisa. Kabisa tumeona huyu, kabisa amesimama na rais. Lakini tuangalia yale mambo yanaongelelea. This is not political. You cannot be talking about sanitary pads and you make it political. It's not political. You can't tell us that tunatumia tampons. Ni sawa. How is that political? Hii inahusu ule msichana ambaye ako kule Turkana. Atatoa wapi tampons? It's not political. Sawa, simama na msimamo wako politically, but Gen Z, hakuna mtu amesimamishwa na Gen Z kwamba huyu ndio tunataka kama rais. So it should tell the government that it's beyond politics. It's not about 2027, it's not about ni nani tunataka kuingiza. Kwa hivyo msimamo wao politically, wasimame nao, lakini waangalie yale masuala ambayo watu wanazungumzia kwa undani. Mauaji, police brutality. Tunaongelelea the level of arrogance ya watu wenye wako huko. Unajibu mwananchi, unajibu wasichana kwamba wewe tunafanya hivi. Wani wewe wasichana wenzako akifanya hivyo wewe unafanya nini? It's not political. It's beyond politics. Kilonzo, huu moto ambao Gen Z wako nao wa kuwa na taifa ambalo linasimama kwenye maadili. Je, utasikizwa? Ni jambo ambalo litafanyika kwa haraka, manake huu ni uozo ambao uko ndani, sio tu rais peke yake, kwenye taasisi mbalimbali bado kuna huo uozo. Je, ni jambo ambalo linaweza kufanyika mara moja? Asante Mashirima. Mashirima, wakati mimi nasikiliza watu ambao wako kwa serikali, nasikiza wananchi, Gen Z na millennials wakiandamana, na wale ambao wanaongea analysts kwa vyombo vya habari, kuna jambo moja linajitokeza sana Mashirima, ya kwamba mimi, kulingana na mimi, lawama inaelekezwa sana mahali si ndipo ambapo inafaa kuelekezwa. Kwa mfano, nitakupa mfano, parliament ama bunge ndio huwa inapitisha bajeti. Awa bunge walipitisha kwamba ofisi ya First Lady ikuwe na hiki kiwango cha pesa, ofisi ya bibi ya naibu wa rais ikuwe na hiki kiwango cha pesa. Hao wabunge wakaipitisha. Sasa baadaye, baada ya finance bill kukuja, ndio sasa haya mambo ambayo yalipitishwa na wabunge wakiwa bado wamejiongeza hata pesa ya CDF, wakiwa bado wameongeza pesa kwa county, na wanajua vizuri sana wakati tunajiongeza pesa ya CDF, wakati tunaongeza pesa za county, hiyo inamaanisha watu watataksiwa zaidi ya vile walikuwa wanataksiwa ndio hii pesa ipatikane, ama tutakopa zaidi ya vile tulikuwa tunakopa ndio hii pesa ipatikane. Maana hizo ndio njia mbili peke yake za serikali za kupata pesa. Sasa basi, Mashirima, unasikianga watu sana wakilalamika, wakisema ati mwananchi ndiye wakulaumiwa kwa sababu ya kupewa shilingi 200 na kuchagua watu kama hao. Mimi siwezi nikalaumu mwananchi hata kidogo. Mashirima, ingekuwa hiyo shilingi 200 kiukweli huwa inaweza patia mtu kiti, mimi naweza kuambia 2027, Mashirima, enda kwa kijiji yako, pea watu 200 uone kama utaingia kiti, utaanguka asubuhi. Wacha nikuambie kitu ambayo huwa inafanyika, na hili ni jambo ambalo huwa Wakenya wanalipuza sana. Hii bunge yetu ama viongozi wengi wetu, wengi wao ni watu ambao kiukweli ni washirikina wakubwa sana. Hawa watu, mtu anachukua pesa, unasikianga wakati wa campaign, so watu wakikampaign, unasikia mtu anaita mwingine mganga, sijui nini. Hawa watu
huwa wanaenda hizi pesa zinatengenezwa, akikupa hiyo 200 kichwa yako amekuconfuse kabisa. Ndio unaonanga wa Kenya time ya kuvote, wakati wa kuvote hivi tunavote na tribal lines, tunaitana mtu wetu, baada tumepiga kura hivi sasa watu wameingia kwa viti, ndio watu wanaanza kuulizana sasa huyu tulichaguaje, sio kupenda kwa watu. Sasa mimi jambo la kwanza lenye ningeomba tukue tunafanya kama wa Kenya kuanzia saa hii, hata tungekuwa tunaitana pale Uhuru Park, tunasema tuombeni Mungu sisi kama mayouth, wazazi wetu watakapokuja wapewe zile pesa, hizo mashetani na uganga zisiwashike, wa make decision na akili zao kabisa kabisa. Maana hili ni jambo ambalo limekumba hii nchi yetu vibaya sana, Mashirima. Mimi niko na rafiki yangu ambaye anataka kiti ya UMP 2027. Na tulikuwa tunazungumza na yeye na akapigiwa na mtu ambaye ako kwa kiti ya ugavana saa hii. Nikiwa nasikia na masikio yangu, Mashirima, akamuuliza umejipangaje, akamwambia si mimi nimejipanga, niko na sera, nitauzia watu. Akaambia hapana, sio sera, umejipangaje kwa hii kiti? Akamwambia kama ni pesa, mimi sina pesa, ndaongea. Akaambia hapana, hii unaingia ni msitu na watu huangushwa. Akasema kama ni story kama hizo mimi ndakuwa na security. Unafaa kujipanga, kuja nikupeleke mahali Zanzibar uende utengenezwe. Ni sasa mambo kama hayo, hao ndio viongozi tuko nao, Mashirima. Lakini sasa hayo ni mambo ambayo hatuwezi kudhibiti.